Safi mtazamaji, taarifa za hivi sasa ambazo zinazidi kutufikia katika dawati letu la habari hivi sasa ni kauli nzito ambayo imeweza kusemwa na msemaji wa Ikulu Hussein Mohamed. Ameweza kudhibitisha ya kwamba leo hii Mheshimiwa Rais William Ruto atakuwa akilihutubia taifa. Idadi kubwa wananchi wa Kenya wameweza kuelekea moja kwa moja ya kwamba leo hii Mheshimiwa Rais William Ruto ataweza kutangaza rasmi mawaziri wake wapya, ambapo imeweza kubainika kwamba mapema leo hii aliweza kufanya mazungumzo ya moja kwa moja na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ambaye ameweza kuchangia pakubwa kuchaguliwa kwa mawaziri hao wapya ambao wataweza kuhudumu katika uongozi wa serikali Kenya Kwanza. Idadi kubwa wananchi wa Kenya wameweza kukosoa hatua hiyo ya kumshirikisha Mheshimiwa Raila Amolo Odinga badala ya kumshirikisha Mheshimiwa Naibu Rais Rigathi Gachagua, ambaye aliweza kuomba Mheshimiwa Rais William Ruto aweze kuchagua viongozi ambao wataweza kumsaidia kufanikisha alichoweza kukiahidi kwa wananchi wa Kenya. Hii ni baada ya vijana wa Gen Z kumpa awamu hiyo, na pia sote tunafahamu kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga endapo atakuwa ameweza kuhusika kwa kuchagua mawaziri wapya katika baraza la serikali Kenya Kwanza, huenda ameweza kuchagua viongozi wanaozidi kujihusisha kisiasa, kinyume na jinsi ambavyo vijana wa Gen Z waliweza kuratibu ya kwamba mawaziri wapi wasiweze kujihusisha katika siasa zozote zile. Je, mtazamaji, ni kipi ambacho Mheshimiwa Rais William Ruto atakuwa akifahamisha Wakenya leo hii? Tufahamishe maoni yako katika sehemu ya comment section na subscribe kwa channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.